Hello guys, welcome back to my channel. Guys, join my membership. Guys, welcome, welcome. I lost my camel. Guys, you see, no camel here. I lost my camel. I wake up in the morning. Sijapata camel. So guys, Nalia, nani atanisaidia? Nani atanisaidia, guys? Unajua Mwarabu hakuna kitu anapenda kama gamia. Camel. Wanaitanga camel. Mimi napenda kuita camel. Guys, napenda kuita hivyo. Camel Gmail. Yes, Gmail Arabic. Arabic wanaitanga hivyo. Gmail. So guys, nimepata hakuna gamia. Mnaona? Sasa mimi leo nitakuwa mgeni wa nani? Mgeni wa nani wadau? Mgeni wa nani? Mnaona vile kuko? Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani. Hebu ngoja niwaonesheni. Alafu naona saa hii jua vile inawaka. Saa hii ni 7 a.m. Saudi Arabia time. Alafu naona hiyo jua. Hata video najua itatoka kwa. Ama guys, si mnaona hii ngamia ilikuwa hapa. Ona ngamia yangu hakuna. Mnaona? Ngamia hakuna. Hapa kulikuanga na ngamia kubwa. Ile kubwa kabisa. So guys, mi sijui nitaanzia wapi, sijui nitaenda wapi kutafuta ngamia. Ona hii. So, unaona hii ni kitu ya maji. Hii ni kitu ya maji. Nani atanisaidia? Nimeamka nikapata ngamia hakuna, guys. Ona. Nimebakia na tumbuzi. Guys, wana mkinikosa mjue mi nimeenda. Hakuna kitu Mwarabu anadhamini kama gamia. Si mnaona? Ona hii. Hii ni ya kuwekea chakula ngamia yangu. Hizo zingine za maji. Hiyo ni ya maji. Hiyo ni ya hii chakula. Hii ngamia yangu. Hii ngamia. Hizi ngamia. Mnaona hii ni chakula. Mnaona hiyo. Hiyo ni chakula ngamia hiyo. Hiyo hapo. Mnaona. Hiyo ni chakula ngamia. Hiyo. Hiyo kuna nyasi pia pale. Guys, mimi Mwarabu sijui atanipeleka wapi, guys. Sina cha kuongea. Sina cha kuongeza. Sijui zimejifungulia aje. Sijui nitaenda kutafuta wapi. Lakini yeye bado huyo mzee analala. So guys, sijui nini itatokea baadaye. Hii niombeeni. Wewe acha kupiga kelele. Wewe unajua anatafuta kitu kikubwa kukuliko. Sasa nimebaki na huu tumbuzi. Unaona huko ndio tumebaki, guys. Hizi peke yake. So guys, sijui itakuwa aje. Oh, Mungu shuka, Mungu wa Elija. Uko wapi wewe? Mungu wa Elija shuka. Uko wapi wewe? Wewe ujui kama nimepoteza ngamia. Huyu naye ajuangi kama nimepoteza ngamia. Sasa hii huwa ananipokea hivi. Unaona? Ananipokea huyu. Hivi ndio huwa ananipokea. Uko wapi Mungu wa Elija? Ninakuita Mungu wewe, usininyonye. Huyu anapenda kunyonya. Anaweza hata kuninyonya saa hii. So guys, nimepoteza ngamia. Uko wapi Mungu wa Elija? Nakuita leo, achana na nguo yangu bwana. Huyu anaweza kukutoa hata nguo. So guys, nimebaki na hawa. Hawa peke yao ndio tumebaki nao. So guys, sijui after this ni nini itakaamini, guys. Guys, aki si jokes. Guys, hebu mniombe. We na wacha kuniramba. Sasa huyu ananiramba. Sijui anasikia niko na chumvi ama niko na nini. Wacha kuniramba wewe. Ah. Yoo. So guys, niombeeni guys, natoka niende nikatafute ngamia. Sijui nitaenda kutafuta wapi. Manake hata hizo ngamia zenyewe ziko na watoto, guys. Ziko na watoto. So unajua ngamia zenye ziko na watoto zikitoka zimetoka. Uko wapi Mungu wa Elija? Uko wapi wewe? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Uko wapi wewe? Sasa nipiganie. Nipiganie wewe. Wewe acha bwana, wachana na mimi. Huyu pia ananikula. Acha kunikula bwana. Hapa tunaongelelea upotefu wa ngamia bwana, si wewe. Uko aji wewe. Uko aji wewe. Huyu ananisumbua huyu, guys. Alafu unajua
Guys, mnaona jua sasa ni saa moja ya asubuhi. Mnaona jua vile inawaka? Mnaona hiyo jua vile inawaka saa hii? Jua inawaka kinoma. So kwanza kutoka hapa niende nikatafute, sijui nitaenda kutafuta wapi. Unakumbukanga ile video nilifanyanga mbuzi zilipoteanga? Nilizitafuta mchana mzima. Nilitafuta kutoka 5 mpaka saa moja usiku. Nikarudi hapa natembea na magoti. Na nilikuwa sijawahi toka nje. So guys, muniombe. Uko wapi Mungu wa Elija? Uko wapi nionekanie? Uko wapi Mungu wa Elija? Hii si rahisi. Wewe si rahisi. Si rahisi Mungu, si rahisi. Guys, si rahisi. Si rahisi, si rahisi Mungu, si rahisi. Niombeeni wadau, niombeeni. Guys, gamia zimeenda. Zimeenda guys, na sasa ni saa moja. Jua inawaka kuwaka. Mnaona vile inawaka jua? Jua inawaka kinoma. Huyu anapenda kukula nguo yangu. Oh guys. Sijui nitaenda wapi sasa. So sijui nianze kuenda. Wewe nae uwachane na mimi. Ujui kama mimi niko na mawazo, wewe wachana na mimi, wewe wachana na mimi. Wachana na mimi wewe. Nitakugonga. Wachana na mimi. Mimi nalia juu ya ngamia za bosi. Unajua mimi nalia juu. Yaani huyu ajui kama mimi nalia juu ya ngamia za bosi. Unalia juu ya ngamia ya bosi, wachana na mimi. Unafikiri ni rahisi? Wachana na mimi, wachana na mimi. Wacha kunikula. Ananikula huyu, mnamuona? Huyu ndo ananisumbuanga hapa. Ananikula na mimi nafikiria mawazo, mawazo yote iko kwa ngamia. Wewe kufanya kazi warabuni si rahisi. Kufanya kazi warabuni si rahisi. Upatane na nyumba yenye iko na ngamia kama hii jangu. So leo wadau, leo mimi sijui nitafanya nini. Na mnaona jua vile inawaka. Hata mimi sioni vizuri, na rekodi video lakini mimi sioni vizuri. Na rekodi video lakini macho yangu haoni poa juu ya jua. Na ni saa moja. So nataka kutoka niende nitafute, alafu nikipata nitarekodi niwaoneshe. Nisipopata mkinikosa online, mjue hivyo ndio imeenda. Manake Mwarabu anapenda ngamia. Yaani kama kitu, kuna kitu Mwarabu anapenda. Unajua ngamia mdogo ni 10,000 ya Saudi. 10,000 rial. Yule mdogo kabisa anauzwa hivyo. Juzi walikuwa wamekuja kuchukua mwingine hapa wakaenda kuuza. 10,000 mtoto. So guys, mimi niko hapa. Bado nafikiria ile line route yenye nitaenda. Mkiangalia kama huko kwetu kuna kuanga wazi, hebu ngoja niwaoneshe huko kwetu vile kuko. Acha sasa niwaoneshe kidogo vile kuko. Juu nataka kuenda kutafuta. Nimeacha hizo mbuzi kidogo, hata zitalia tu. Nataka kwenda kutafuta. Sijui nitaendea upande gani. Manake jua ni kali. Na nataka kuweka simu hivi mbali ndio nione vizuri. Ngojeni niwaoneshe huku kwetu. So sijui. Naona penye zimekanyanga zikienda. Na bado mbuzi zinaningojea. So naenda. Huu kwetu kuna kuanga wazi tu. Manake kama ingekuwa imebebwa na gari guys, ingekuwa ninaona gari. Naona tu vile zimekanyanga. Ngoja twende. Niwaoneshe sasa vile huku kunakaa. Hakunanga fence. So hapo ni kwa kifuli. Kuna nyumba mnaona kwenye nimetoka, kwenye ngamia zilikuwa. Ndio huko. Kwenye nimetoka ni huko. Nataka tu kuwaonesha, siwezi kutoka nje. Unaona hii ni barabara? Acha naoneshe hiyo. Hii hapo ni barabara hiyo. So acha nipande hapa juu niwaoneshe. Nimerudi kwa jua. Jua ni kali na ni saa moja. So guys, mnaona hata kuna watu wanajenga huko. Unaona huko kuna watu wanajenga. Kuna mabangladeshi huko. Wanapatanga shida na jua wewe. Hii ni barabara. Unaona hii ni barabara. Hii ni barabara guys. Hakuenda huko. So siwezi kuenda. Unaona watu wanajenga huko.
watu wanapitia mambo, watu wanajenga huko mwenzangu, unaona wanajenga huko hiyo nyumba. Sirahisi ghalfa, sirahisi. Na hivyo ndio wanacheza na pesa yao. Hivyo ndio wanacheza na pesa. So guys, nafikiri mmeona hiyo ni barabara hiyo. Mnaona hiyo? Hiyo ni barabara huko. So hiyo barabara ukipita hivi unaenda paka barabarani huko kwenye kunapitanga gari mingi. So na mimi juu sitaki kwenda, nataka kuangalia hao mbuzi wangu kwanza niwapatie chakula, alafu ndio niende nikatafute. So guys, muniombe sana, ndakuja na next video kama nitapata. Wacha ning'ang'ane. Hii ni nyumba ya kijana huu, bosi wangu, ijawahi kuisha. Hii nyumba ilikuwa na miaka 5. Vile mnaiona hivyo. Haijawahi malizika. Miaka 5. So guys, narudi tena kwa hizi mbuzi zangu hizi. Nione vile tutafanya. Nizipatie chakula. Ndio sasa nijue vile nitatoka. Nijiandae. Juku kunataka viatu. Juu ya jua. Jua ni kali. Paka ufae viatu zenye. Zinaweza kanyanga hii mchanga. Na saa hii niko na slippers. So guys, naenda kuangalia hizi mbuzi. So niko hapa kwa hizi mbuzi zangu. Nataka nizipatie chakula. Alafu ndio niende nikatafute ngamia zangu. Although sijui nitaenda kutafuta wapi, lakini Mungu ataniongoza. Mungu ndio mweza. Sasa nataka niwekee hizi mbuzi zangu chakula, alafu ndio niende nikatafute ngamia. So guys, mnaona huyu anakuanga na masikio hii. This is masikio. You see? Yeah. Makabiri mabigi bigi. Huyu anakuanga hivyo. So guys, continue to subscribe to my channel, like, comment. Niweke kwa maombi, kwa si rahisi. Hii si mchezo ile tunachezanga sasa. Hii ko real na ni real kabisa. So guys, mniombe. Mimi naenda kutafuta ngamia. Sijui nitapata wapi, lakini Mungu ataniongoza. So, sandeni sana. Mungu awabariki.